Mambo vipi? Mimi naitwa Kigan Mostino na karibu kwenye channel ya Fresh TV Kenya. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, please like, comment na share na don't forget to subscribe kwenye button nyekundu iliyoko chini ya video hii kisha bonyeza kengele itakayokuja. Asante. Nguli wa muziki kutokea hapa nchini East Africa au Tanzania ambaye anafahamika kama Diamond Chibudi Chibudi ameweza kuachia video yake ya ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Ayo. Ayo ni baadhi ya ngoma ambazo zinapeperusha sana, ngoma ambazo zinapendwa sana hasa nchini Kenya, nchini East Africa nzima, Kenya, Tanzania na Uganda vile vile. Ama piano ni ngoma fulani hivi ambazo uzinduzi wake ama imetokea nchini South Africa Kusini na inaweza fanya vizuri sana hasa kwenye vilabu tofauti tofauti, na tumeona wasanii wengi wakikimbilia huko kwa kupiga mishemishe zao hasa ngoma za amapiano ambazo zinakubalika sana hivi sasa kwa vilabu na maeneo tofauti tofauti. Na msanii Diamond Platinum siku ya leo ameweza kuachia video yake ya Ayo ambayo inafanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube, na kama hujapata fursa ya kuitazama video hiyo please tembelea mtandao wake wa YouTube at Diamond Chibudi Chibudi Diamond Platinum uweze kuona ama kupata uhondo riboribu, na video quality nimeipenda. Wale madancers, wale mamodel, wale wenye wako pale ndani wote nimewafurahia sana na video kali sana. Kama hujapata fursa ya kuitazama please tembelea tovuti yake ya Diamond Chibudi Chibudi ama Diamond Platinum uweze kupata uhondo kamili, au si eh bwana? Mimi wananiita Kigan Mostino na don't forget to subscribe for more upload, au si mekafunga.